challenge ya kuwa daktari wa mwanamke kwamba wengi wagonjwa wanakuja na badala ya kukuita daktari wanakuita nesi. Wanafikiria madaktari wengi ni wa kiume, daktari ni male doctor. Hiyo ndio challenge kubwa, lakini otherwise hivyo vingine yuko sawa tu kote. Majukumu yangu makuu, kwanza naanzia pale wodi ya wazazi namba 5, napita around naangalia kama kuna emergencies cases, naweza kaenda theater kufanya operation. Matatizo makubwa ambayo yapo kwetu katika hospitali yetu, kwanza tuna upungufu wa vifaa tiba. Alafu pia mbali na hivyo kuna upungufu wa staff. Alafu pia swala lingine ni ufinyu wa sehemu husika ya ile labor ward yetu na maternity. Alafu pia kikubwa, wamama wengi wa hapa kwetu wanakuja katika late stage. Kwa hiyo wanapofika ile mtoto anazaliwa akiwa na fetal distress, ile handling yake oxygen tunao moja tu pale. Impact program imetusaidia katika mafunzo ya emergency situation kuhusiana na kuokoa mama na mtoto. Jamii inanufaika kwa sababu unawaeleza yani consequences za hizo vitu vyote ambavyo umevipata. Unakuta wale mama wanakuja, wanarudi back, ndio hapo tunajiassess kwamba kumbe at least ile elimu tuliyompa imefikia malengo. Anakuja kuomba kwamba wafunge kizazi at least kidogo kwenye jamii, yani kuna changes ambazo inaonekana. Nimepata mafunzo kama CMOC member na kama CMOC TOT. Mafunzo haya yamenisababisha nime gain a lot of skills na knowledge. Kitu kikubwa kinachonitia motisha na mori ya kuendelea kufanya kazi ni kwamba ukifanya kazi alafu ikawa ina matunda ambayo ni mazuri. Kwa mfano, mama kaja kwako amepata mtoto wake salama na yeye mwenyewe amejifungua salama. Kwa hiyo inanitia motisha kwamba kumbe tunaweza tukafanya vitu ambavyo vikawa stahiki.